Na hiyo siku pia hiyo vita ilikuwa lazima kuwe poa kwangu sana, medal ilikuwa poa kwangu sana. Mm. Kuna mtoto wangu alizaliwa 2010. Ala. So ilikuwa ni sherehe ya kupata mtoto, yes, na vile vile kupata medali kule New Delhi. Karibu katika kipindi chako cha Rocho Live, ambapo hii leo tuko na captain wa boxing Kenya, Nick Okoth. Nick ameshiriki Commonwealth mara 4 na ameshiriki Olimpiki mara 2. Karibu sana mchezaji. Poa sana Rocho. Mara ya kwanza nimekushuhudia ni kule New Delhi katika Commonwealth, ulipata bronze. Ilikuwaje kule Commonwealth? Kule New Delhi. Hiyo ndio ilikuwa commonwealth yangu ya kwanza. Na nilikuwa na matumaini, unaona? Na vile napenda vile mimi uzidi nikisema, unajua gold is better than silver, silver is better than bronze. Bronze is better than nothing. Ndio. Juu nilijipata kwa medal moja kwa hizo zote tatu. Ndio. Nikasema asante. Na hiyo siku pia hiyo vita ilikuwa lazima kuwe poa kwangu sana, medal ilikuwa poa kwangu sana. Kuna mtoto wangu alizaliwa 2010. Ala. So ilikuwa ni sherehe ya kupata mtoto, yes, na vile vile kupata medali kule New Delhi. Ukielekea kule Brazzaville, yes, katika Africa Championship, ambapo pia ulipata medali. Ilikuwaje? Tutaanza kukuona Nick, umetoka bantam, sasa umeenda lightweight. Nimeenda lightweight. Yaani nitoka tu bantam nikaenda mpaka lightweight. Ndio. Na hiyo siku nikazaza na watu. Kufika finali nipata na mtu mmoja wa Algeria. Yeye amenishinda game kama mbili. Sasa nilikaa hiyo, unajua vile vile napenda kusema, unajua kuna kitu inakudrive higi. Si ati utatoka tu usiende shinde. Nilianza kusema huyu jamaa ningepata naye game ya kwanza kuota, kumaanisha ni mtu nishamvulia ganguo. Na finali nakutana naye. Alisema huyu jamaa niwezi. Ndio, na ukafanya mambo yako. Nipige hesabu mali imetoka ya nini na boxing na nala. Kwani huyu jamaa anajua boxing kunishinda, nini anayo zaidi ya mimi? Na hapo ndio nilikuwa. Ukafanya mambo yako. Nikafanya mambo yangu. Wakenya wengi wamekugundua wakati ulipofuzu Olympic ambayo ilipita. Ilikuwa ni kule Senegal. Yes. Ambapo Niko Kota ama kwa hakika ulitupatia njia kujisifu kama wananchi. Ilikuwaje kule Senegal? Senegal ilikuwa poa. Na kama vile ile qualify hiyo Olympic, kuna vitu mobs ilikuwa nyuma yangu, unaona. Sasa yote kila opponent nikicheza naye, nilikuwa namwekea zile shida zangu zote. Unaona? Hiyo Olympic najua nikienda nipate medal na ile promise na gava kupata medal. Mimi nilikuwa naangalia hiyo dota. Mimi nilikuwa naangalia hiyo medal. Yaani juu hiyo itakuwa top up. Ulikuwa na Mganda katika semi. Na nakumbuka ilikuwa ni mechi nzito sana. Kenya Uganda. Kenya Uganda. Kuna group ingine imefunguliwa boxing world. Nilikuwa nachungulia tu kidogo na vile Waganda wanaongea. Ala, Waganda walianza kuongea. Mimi nashindwa sasa Uganda na Kenya gani watu gani wako juu. Sasa unajua hapo itakuwa ni katikati ya mimi na ni kama sasa ni kama Kenya na Uganda wanapigana. Ndio. Niko na Uganda tuwezi. Tusonge mbele Olimpiki Tokyo. Yes. Matarajio ya Wakenya kwa nishani ya dhahabu ilikuwa kwako. Yes. Manake mara ya mwisho tumepata na dhahabu hapa Kenya. Ilikuwa ni katika Olimpiki miaka kadhaa ambayo iliyopita. Yes. Ambapo tulipata medali yetu. Ilikuwaje? Kwanza uliridhika na vile haukupata nishani kule Olimpiki? Sikuridhika, niliona bado niko. Nasema kuna kwa game ile, unajua Olympic ndio baba yao. Alipata iko mole nikaenda nipige medal. Ndio. Itakuwa bado nimepiga kwa mama yao, unaona? Ndio. Sasa mbona pia bado itakuwa iko mahali pia, unaona? Na wewe ulisikia kama ulijifail wewe mwenyewe kutokupata nishani yote kule Tokyo? Ah, mimi sikusikia nimejifail juu nikipanda ile ring. Niko na coach nyuma yangu. Coach na mimi ni kama PS na drive na coach. Kila time niko nacheza juu mimi niko naongoja coach ile niambie, "Nick, sasa fanya hivi na hivi." Kila time niko nimeenda first round, jamaa alikuwa juu. Second, kocha kaniambia iko sawa. Ile cha kocha ile anambia labda aribi, kocha anambia pana tuko sawa, tunataka tucheze poa bila injury, ndio kesho hii tutashinda, kesho tuna game. Lakini baada ya game kuisha, nilisikia mambo mengi tofauti. Nilisikia sijui 3-2. Nikashindwa. Niliona ulikadhabika sana. Ilikutoa morale. Ilikutoa morale. Birmingham. Yes. Matumaini ya Wakenya tena katika Commonwealth. Yes. Bila kuwadharau wengine. Ni kwa captain wa taifa. Ni kwa captain. Tutarajie nini kule Birmingham? Hii bado ni medal tu.
naona. Uzuri mimi niko kitu mimi inanifresha sana. Niko na coach wangu wa BFK. Makocha poa sana. Mm-hmm. Je, nini? Kama ingekuwa ni ile kubaki, on Africa nendaga nikashinda hata kupata medal. Mm-hmm. Lakini coach alikuja kaniangalia vile vitu nafanya na ile kuvile nishindwa game ndio nikaprodusha ile Senegal. Na kwa ile Senegal kwa ile watu ule on Africa hakuwa na medal, mimi ndio nika qualify ile nika qualify na medal. Mm-hmm. Naona. Mm-hmm. Sasa hii nyingine pia vile mazoezi ndio nimeanza. Kuna vitu zile nimekuwa na unajua nimekuwa na monitor tu pole pole na chunguliaga na vitu gani watu wanapigaga nayo lazima niangalie nisiangalie vile watu wanashinda vitu gani ile inafanyaga wazungu hawa wanatushindaga na nimechukua nimeziangalia zote najua ndaziwakia nitakuwa poa juu mimi sasa ni mimi mzee wa kazi na je vile nitapush nimeona sasa ni box nikupeleka fight nina hata si lazima kuwa stylish lazima uko tu uonekane uko busy kwa hiyo ring hapo na game unawai. Kimalizia, una yapi ya kumweleza kijana chipukizi, labda utizame kamera, umpatie mawaidha, manake masumbwi ya lipa, na encouragement gani unaweza patia kijana mdogo, ambaye angependa kuingia katika boxing? Boxing sayi na lipa, yani hiyo time yetu tikiwa nyuma huko sana, imeanza kulipa, ndiyo tikiendele, lakini sasa wale wengine watakaa, inalipa poa, na boxing lazima train. Boxing lazima usikie na hakuna kitu ya maana kushinda discipline. Unajua kidiscipline inaanza nayo mwenyewe. Kidiscipline mwenyewe utapoteza vitu vingi zitakuwa rahisi, unaona? Lakini ukijua ngoja tujue tupatie coach discipline na wewe mwenyewe umejishindwa kujigei. Unajua hiyo kuna vile hizo vitu vingi zinaanza work. Lazima uanze nayo mwenyewe. Nitakuweka utakufika gym on time. Kila kitu ufanye on time, utatrain, unataka kushika kitu na funzo na kila kitu itakuwa poa. Wewe ni mwanajeshi? Mimi ni mwanajeshi. Hebu nieleze unawezaje kufanya kazi katika jeshi na vile vile kufanya mazoezi yako? Hiyo timu yangu kikosi yangu imenipatia time. Jeshi ni poa. Imenipatia time ya ku train. So na, hauna wasiwasi? Sina wasiwasi. Hata sasa hivi niko. Yaani wote wakubongo wanajua niko hapa. Okay. Wanajua niko hapa kwa boxing. Tumalizie. Labda naweka ngumi vipi? Umeifungua sana. Lazima uweke ile guard unajua ukiweka hivi, hii unavuta opponent atakuwa karibu na wewe. Lakini cheka hivi. Ukishamwekea tu hivi, jua naona hii mkono inaweza piga, hii inaweza piga huko. Lakini ukiweka hivi, si mimi ndapata nguvu ya kuingia ndani. Sasa lazima ukae hivi. Okay. Jua hii kuna guard gadi unaweka. Lazima ukae ndio uone mtu gani hivi. Ndio muhimu. Lakini sasa hivi utaonaje mtu? Akisonga hivi kidogo tamaa. Boxing lazima ukae na ukue chonjo na mguu zako zikuwe poa, uwakie. Okay. Lazima niwe chonjo. Ndio utaweza kutoka, utaweza kunini, utaweza kutana. Lakini ukishaweka ile hapa sasa wewe ni unapokea tu. Hiyo hizo ni boxing za kitambo na vitu zimechange sasa hivi. Asante sana kwa captain wa timu ya taifa ya boxing Niko Kop. Kila laheri. Tunatarajia nishani yoyote ambayo utatuletea kama wa Kenya tutaridhika. Asante sana mtazamaji, zidi kutizama. Tumekuwa naye Nick Okoth ambaye chini ya mwezi moja atakuwa anaenda kutuwakilisha kule Birmingham katika Commonwealth Games. Zidi kutizama.